Adogo, mwana kwanza kuwa gume bwa. Kuka hapa kuta kupa solution and again. Silence! Bona, I don't even know accepted you as my friend. What are you saying to me? Unajua issue hapa si eti bla bla bla. Utakatwa mikono ama miguu. Simple, be a man. Don't you do it. Wewe, nani ngenge poche? Uliza hii kibonzo. Bona yako shimere tafadhali. Ah, wewe ni malenge. What's happening here? No! This can't happen. Nikikutazama. Poleni sana. Ni Sheri ananisumbua aki. Unaona mjinga nilikuwa nakwambia. Sheri. Sheri anafanya nini? I can't believe. Them to push me. Tangu first year. Na nilikuwa na hope za kumwoa. Ninasaka mali. Stop it! Unasaka mali ya jibu. Voice of you hate are driving. Have big businesses. And your pockets are loaded. And you go here telling me. Ninasaka mali. No problem. Help me with your CV, please.
You may have a seat. Which drink will you take? I'm okay with room temperature water. Prayers. That's the answer.